Taarifa za tanzia kutoka nchini Kenya zimetikisa dunia. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu za Kenyascope, na ikiwa wewe ni mgeni hapa, tafadhali kumbuka kusubscribe. Taarifa nzito zimetanda kote nchini ama kote barani Afrika kufuatia kifo cha kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ambaye alifariki dunia akiwa nchini India akipokea matibabu. Kifo chake kimetokea Jumatano Oktoba tarehe 15 majira ya asubuhi baada ya kupata mshtuko wa moyo akiwa katika matembezi ya kawaida. Madaktari walithibitisha kifo chake saa 3 kasorobo asubuhi kwa saa za India. Ripoti kutoka hospitali ya mjini Kerala ambako Raila alikuwa akipokea matibabu asili zinasema kuwa ameandamana na binti yake pamoja na jamaa wa karibu. Wengine waliokuwa karibu naye wameripoti kuwa kiongozi huyo alionekana mwenye afya njema siku iliyotangulia, ingawa alikuwa chini ya uangalizi maalum wa kitabibu kutokana na uchovu wa mwili uliotokana na safari ndefu na matibabu aliyokuwa akipokea. Raila mwenye umri wa miaka 80 alikuwa amewasili nchini India siku 6 kabla ya tukio hilo. Ujio wake nchini humo ulikuwa umesababisha taharuki miongoni mwa wafuasi wake baada ya taarifa za utata kuhusu hali yake ya kiafya kuenea mitandaoni. Baadhi ya ripoti zilidai kuwa alikuwa na hali thabiti, huku zingine zikionyesha alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya moyo na kupumua. Hatimaye taarifa rasmi kutoka hospitalini ilithibitisha kuwa maisha yake yalikatika ghafla asubuhi ya Jumatano licha ya juhudi za kitabibu kuokoa uhai wake. Habari za kifo chake zimesambaa kwa kasi zikiibua hisia mseto za huzuni, mshangao na kumbukumbu za safari ndefu ya kisiasa aliyopitia. Raila Odinga amekuwa nembo ya siasa za Kenya kwa miongo kadhaa. Alihusishwa na mapambano ya demokrasia, mageuzi ya kikatiba na upinzani dhidi ya tawala zilizopita. Wengi wanamkumbuka kama kiongozi mwenye ujasiri, mchangamfu na asiyechoka kupigania haki, ingawa pia amekuwa kiongozi mwenye maoni yanayogawanya taifa kutokana na misimamo yake mikali. Raila Odinga ni mmoja wa wanasiasa waliochukua nafasi kuu katika historia ya Kenya. Ni mtu ambaye mchango wake wa kisiasa, mafanikio na makosa umechesha vyombo vya habari, vikao vya kitaaluma na majukwaa ya kitaifa kwa miongo mingi. Alizaliwa katika familia yenye siasa za mili. Baba yake Oginga Odinga alikuwa kati ya viongozi wakubwa wa enzi za harakati ya uhuru. Raila alikuwa mdogo lakini alijifunza mapambano ya haki, demokrasia na usawa tangu akiwa mtoto. Kwa miaka ya 1980 wakati KANU ilikuwa kundi la siasa pekee nchini Kenya, Rais Daniel Arap Moi, Raila alipata wakati mgumu sana. Ameshikiliwa gerezani bila hukumu kwa muda mrefu baada ya kutumiwa kujihusisha na mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 1982. Mapambano ya haki za kiraia, uhuru wa vyombo vya habari na mfumo wa uchaguzi huru ndiyo aliyopiga vita akiwa kiongozi wa upinzani. Baada ya mfumo wa vyama vikubwa kufunguliwa tena mwishoni wa miaka 1980 na mwanzo wa 90, Raila akaanzisha au kujiunga na vyama vya upinzani vilivyoleta matumaini ya mabadiliko. Mashindano yake ya urais yalianza rasmi mwaka 1997 aliposhindana kwa mara ya kwanza ikiwa na vyama vya upinzani na kuungana na National Development Party. Ingawa hakushinda, aliibuka kama kiongozi wa upinzani anayechukuliwa kwa uzito. Muda uliopita Raila alichaguliwa kuwa mbunge wa Lang'ata, akafanya kazi ya maendeleo katika jimbo lake ambazo zilimpa sifa za kuwa kiongozi wa karibu na wananchi. Mradi wa ufanyaji barabara ya Lang'ata kuwa ya njia mlalo ama dualing, huduma za afya na taasisi za elimu imekuwa ni baadhi ya alizoanzisha au kuzichochea. Moja ya mafanikio yake makuu ni ushiriki wake katika kuongeza uwazi wa uadilifu wa uchaguzi, kupinga udanganyifu na kusisitiza katiba mpya. Katiba ya Kenya ya mwaka 2010 ni matokeo ya mchakato ambao alichangia kikamilifu. Iliundwa kwa lengo la kusahihisha utegemezi mkubwa wa serikali kuu kutoka mamlaka zaidi kwa serikali za kaunti na kupunguza migogoro ya kikabila.
Baada ya uchaguzi uliosababisha mgogoro mkubwa na baadaye uchaguzi wa mwaka 2007 mwaka 2008 ulioleta ghasia, mashambulizi ya watu na hasara ya mali, Raila alikubali muundo wa serikali ya mshirikato na Mwai Kibaki, ambapo aliteuliwa kuwa waziri mkuu. Hapo alifanikiwa kuleta utulivu sehemu, ingawa si bila changamoto. Ingawa Raila ameshindwa mara nyingi kushinda urais, kitu ambacho wengi waliona kama miss kubwa kwake, hizo kushindwa hazikupunguzwa na nguvu yake ya kisiasa. Uchaguzi wa mwaka 2017 ulifuatwa na mahakama ya juu kwa sababu ya makosa ya tarakilishi na usambazaji wa matokeo, na ni jambo ambalo lilisababisha uchaguzi mwingine. Hata hivyo, uchaguzi huo wa marekebisho hukufanyika kwa matokeo yapatayo Raila. Kuna madai ya ufisadi ambayo yamekuwa yakimwakisi, kama skanda ya mahindi ambayo ilihusisha usambazaji wa mahindi yasiyokuwa salama wakati wa huduma za serikali ya ushirikiano, waziri mkuu akiwa madarakani. Ingawa oda hiyo hakuhusika binafsi, mkanganyiko huu uliathiri imani ya umma. Pia mradi wa kazi kwa vijana ulikosolewa kwa udhibiti duni na utekelezaji uliopata changamoto. Aidha, uamuzi wa kufanya usuluhisho kama handshake na kuunda BBI ulileta mabadiliko makubwa katika siasa, lakini sehemu ya watu waliona kwamba ulipunguza msimamo wake wa upinzani na kufanya awe karibu zaidi na serikali kuliko alikuwa hapo awali, na ni jambo lilokuwa na gharama kisiasa kulevya baadhi ya wafuasi wa miaka mingi. Raila amependwa na wengi kwa uzalendo wake, kujitoa kwake kwenye mapambano ya demokrasia, uhuru wa habari, haki za watu wa kawaida na kulinda mahitaji ya watu wa pembezoni au wale wanaosukumwa na mifumo ya kisiasa. Amewekwa kama kiongozi wa matumaini ambaye amesema na matendo mengi yamechochea mijadala, maendeleo na sera za kijamii ambazo zingine hakuzitekeleza kikamilifu, lakini zilionyesha nia. Hata hivyo, upinzani mkali wake umeleta mgawanyiko mkubwa ndani ya taifa. Baadhi ya wale wanaomuona kama mtu ambaye anasisitiza zaidi kampeni kuliko serikali na utekelezaji. Baadhi wanakosoa kwamba mara nyingi mapambano haya yanazunguka madaraka, ushawishi na nafasi sawa, na si mabadiliko ya kweli kwa maisha ya wananchi wengi. Kwa ujumla, Raila Odinga ameishi maisha yaliyojaa mapambano na mafanikio, lakini pia kurudisha nyuma pale ambapo matarajio yalikuwa makubwa. Historia yake ni mfano wa kiongozi ambaye hakukata tamaa, akikumbukwa kwa nguvu ya msimamo wake, lakini pia aliandamana na makosa yake na gharama za kisiasa ambazo zimekuwa zikimkosesha nafasi ya mwisho ya kushika hatamu.